Na ndilo somo la injili. Yesu alipokwenda kule kwao Nazareti, alipoingia katika sinagogi, akapewa chuo cha nabii Isaya, yani somo hilo tunasikia. Anasoma maneno hayo hayo. Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta nikahubirie maskini habari njema. Kutiwa mafuta huko ndio kumiminiwa, kushushiwa Roho Mtakatifu kama hawa vijana wetu watakaofanya siku ya leo, lakini pia kama wengine ambao tumepata sakramenti ya kipaimara. Roho Mtakatifu anatuimarisha. Kutiwa mafuta ni kupewa uwezo, kutumwa na kuwa hodari katika kuhubiri habari njema. Roho Mtakatifu anatutia ujasiri wa kumshuhudia Mungu. Ukiona wewe una uoga uoga, una wasiwasi, una aibu, unafikiria wengine watanionaje, wengine watasemaje ninapokuja kanisani kusali, ninapokuja kanisani kufanya usafi, ninapokwenda jumuiya, wengine watanionaje? Wewe haujaimarishwa au hujakubali kuimarishwa na Mungu Roho Mtakatifu, hata kama umepata kipaimara. Roho Mtakatifu anakupa ujasiri wa pekee kama Petro tuliyomsikia kwenye somo la pili. Baada ya kushukiwa na Roho Mtakatifu, wanavaa ujasiri, wanakwenda kuwaambia watu, kwenda kuwahubiria watu. Na Petro anasema, ninyi huyu mtu ndiye muua Yesu wa Nazareti, amefufuka, amefufuliwa, na sisi tu mashahidi wake. Haogopi tena. Kwa hiyo kama wewe una hofu na mashaka na wasiwasi, unahitaji kumwomba Roho Mtakatifu akuimarishie mapaji yake, hasa paji la nguvu, uweze kushuhudia imani yako Katoliki. Lakini pia Roho Mtakatifu anatupa ujasiri kama wa Veronika kwenye njia ya msalaba ya kituo cha sita. Huwa nasema Veronika anapangusa uso wa Yesu. Mama huyu ni kinyume kabisa cha Pilato, anafanya, anatenda lile analopaswa kufanya, analopaswa kutenda bila kuogopa macho na maneno ya watu. Mama jasiri, mama shupavu, mama hodari katika kumtetea Kristo. Sasa huo ujasiri, huo, hiyo nguvu tunaipata kwa Mungu Roho Mtakatifu. Kwa upekee kwa watoto wetu leo ambao watapata sakramenti ya kipaimara. Wapendwa ndugu zangu, imani yetu Katoliki ni sharti kuishuhudia, ni sharti kuiishi, ni sharti kuitangaza, na ndio kuwa mashuhuda kama Petro anavyosema kwenye somo la pili. Ikiwa sisi ni Wakristo tu wa Dominika, tukirudi nyumbani huko maisha yale yale ya yasiyompendeza Mungu, ya ovyo ovyo, yasiyofuata taratibu na kanuni za kanisa au za Mungu, bado hatuushuhudii Ukristo wetu, Katoliki wetu ipasavyo. Au tunakuwa mashuhuda wa imani yetu, au tunakuwa washabiki, au tunakuwa wasindikizaji wa imani yetu. Tuliopata kipaimara, tumempokea Mungu Roho Mtakatifu, tumeimarishwa, lakini je, tunaishi yale mapaji? Tunayaweka katika matendo yale mapaji? Au basi imekuwa tu ni kanuni au utaratibu, nimepata kipaimara basi.
Sakramenti hizi lazima zijidhihirishe katika maisha yetu. Watu waone kuwa wewe ni Mkristo Mkatoliki kweli kweli. Sio mbabaishaji, sio msindikizaji, sio mshabiki wa imani. Kwa hiyo wapendwa ndugu zangu, wazazi, walezi na wengine wote wenye mapenzi mema ambao tuko hapa, Ukristo wetu, Ukatoliki wetu unatudai kudhihirisha imani yetu, kuishi imani yetu. Na Roho Mtakatifu anatuimarisha katika hili. Sio rahisi. Sio lele mama kusikia wengine wanakupinga, wengine wanakubeza, ukaendelea kubaki kwenye mstari. Unahitaji kweli msimamo imara. Unahitaji kweli kumtumainia na kumtegemea Mungu bila kuyumbayumba. Leo hii watoto wetu watapakwa mafuta matakatifu ya Krisma kwenye paji la uso, na wanapopakwa wanachorwa alama, ishara ya msalaba. Wanaambiwa pokea muhuri wa paji la Roho Mtakatifu. Watoto mnaitikiaje? Amina. Amani iwe nawe. Iwe pia nawe. Yes. Sasa wanapopakwa mafuta matakatifu katika paji la uso, mafuta ya Krisma, maana yake wanawekwa wakfu, wanatengwa kwa ajili ya Mungu na kwa ajili ya kazi ya Mungu tu. Kwa sababu mafuta ya Krisma ndiyo yanatumika kutabaruku kanisa. Kanisa linapotabarukiwa, linapowekwa wakfu, linapakwa mafuta ya Krisma kwenye ukuta zile pande sehemu 12 na kwenye altare pale, yanawekwa mafuta matakatifu. Linatengwa kwa ajili ya kazi ya Mungu tu, sio ukumbi. Lakini mafuta matakatifu ya Krisma ndio yanatumika kwenye ubatizo na kwenye daraja takatifu. Tunapopewa daraja takatifu, tunapakwa mafuta ya Krisma kwenye viganja vya mikono, kutolea sadaka, kufanya kazi ya Mungu, kubariki na kutakatifuza. Na maaskofu wanapofanya maaskofu, wanamwagiwa mafuta kichwani. Mafuta hayo matakatifu ya Krisma ndiyo yanatumika kuweka wakfu vyombo vya kanisani. Vinatengwa maalumu kwa ajili ya kazi ya Mungu tu. Na ninyi wanangu wapendwa, leo mnapopakwa mafuta matakatifu ya Krisma, mnatengwa kwa ajili ya Mungu, kwa kazi ya Mungu. Miili yenu inakuwa ni hekalu la Roho Mtakatifu. Mtunze miili yenu, msiichafue, muipende miili yenu, iwe na afya. Na wapendwa ndugu zangu, mafuta matakatifu katika kanisa Katoliki yapo ya aina tatu. Mafuta ya wakati kumeni tunayoyatumia wakati wa ubatizo, napakwa kifuani kwa wale watoto wanaobatizwa. Mafuta ya wagonjwa, tunapoenda kutembelea wagonjwa tunawapaka mafuta kwenye paji la uso na kwenye viganja. Na mafuta matakatifu ya Krisma ambayo yanatumika kwenye ubatizo, paimara na daraja takatifu. Tunayo mafuta ya aina tatu tu. Nisisitize jambo ndugu zangu hapa. Siku hizi tunasikia habari za kununua mafuta ya upako, kanyaga mafuta na kadhalika. Na watu wengi wamekumbwa na mkumbo huo. Wamedanganyika na uvumi huo. Wamepotea huko kwenda kukanyaga mafuta, kununua mafuta ya upako.
wanatoa pesa zao nyingi kwa ajili ya kununua hivyo. Wanaingia gharama kubwa kwa ajili tu wakakanyage mafuta. Mafuta ni kwa ajili ya kupakwa, ndugu zangu, sio kukanyaga. Haingia akilini kwamba ukikanyaga mafuta unapata gari, unapata nyumba, unapata mke mzuri, unapata mume mzuri bila kufanya kazi. Tusidanganyike ndugu zangu. Zile zinaitwa ni injili za mafanikio, injili za kukwambia utafanikiwa, utafanikiwa, utafanikiwa. Hakuna mafanikio bila kufanya kazi, hakuna mafanikio bila kumtegemea Mungu. Tubaki katika mstari wa imani na mafundisho ya Kanisa Katoliki ya kuamini na kutumia mafuta hayo ya aina tatu: mafuta ya katekumeni,